Eh, kama ilivyo ada kama kawa, ni pande za introduction ni route za mwanzo mwanzo. Eh, wananijua. Kama unijui, walizo wananijua, wananita Rascomedy. Leo ni komita ya Ferry, wilaya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Evo yani. Kuna mengi nimefuata ila lipo moja kubwa kuliko. Kutoka na time hizi hapa nabidi tukamcheki mwenetu ambaye tulimtembelea mita hii hapa. Cha kufanya kwenda nasi Rasco TV, nenda na sisi sambamba kabisa. Usikose. Ndio naingia mitaa hiyo hapo ambayo nimeplan kwenda kumuona jamaa. Yeah. Niko mjini kiufupi, eneo ambalo naenda kulitembelea ni mjini, sio siri. Magari ni mengi, magari ya tua ngoma. Hii ni barabara ya Kigamboni. Barabara ni kubwa sana, ni mjini, sio siri. Basi hamna haina haja ya kupoteza muda. Ndio kama hivi tunaingia. Yaani safi. Ai bwana, maeneo hapa nimekuta wadau fulani fulani hivi. Naweza nikawauliza baadhi ya maswali. Bwana, unaitwa nani? Tiko. Okay, Tiko Boys ndo maana yake. Wewe ni mkazi wa wapi? Mimi mkazi wa Gamboni. Gamboni maeneo gani? Kwa sababu Gamboni ni kubwa bwana. Mwembeni. Okay, hapa ni maeneo ambayo wanayahitaji. Hapa maeneo Mwembeni kuna kimgawa hivi kinaitwa Zerok. Ah, okay, Zerok. Yeah. Kuna patikana nini na nini hapa? Hapa vyakula na vinywaji mbalimbali. Kwa jinsi ulivyofuatilia ni muda wote kwamba vyakula vinapatikana hapa au kuna muda fulani ambao ni maalumu kwa ajili ya kupata? Kwamba unaweza ukamwambia ambaye anakusikiliza au anaona sasa hivi kupitia Rasco TV, maeneo hapa muda fulani unakuwa wamefunga au una uhakika katika swala hilo? Mimi kwa maeneo haya sina kipingamizi kabisa na Zerok wanatoa huduma 24 hours. Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo unawaambia nini sasa wanaokuangalia hivi sasa kupitia Rasco TV? Na wanaoniangalia nawaambia kwamba wasisite kuja Zerok. Zerok ndio kituo chenyewe, wanatoa huduma yenyewe, njooni mpate vyakula, mpate vinywaji wenyewe. Karibuni sana. Bwana, kama unavyomsikia mdau, mshikaji sio kwamba anampigia debe mchizi. Yani anatoa moyoni kwamba hapa ni ngai ngai, mambo muke deshike de. Yani safi, unapata huduma 24 hours. Nashukuru. Ngoja nifutembelee wadau wangu wengine. Kuna mdau mwingine hapa, member pia wa Zerok. Bwana, mambo vipi? Ah, safi safi. Kwa majina unaitwa nani kwa haraka haraka tuweze kukujua? Naitwa Dachius Mwanuzi Philibert. Nashukuru sana. Umefuata nini mitaa hii hapa kwa sababu inavutia kwa haraka haraka na mimi ndio ikapelekea sababu ya kutembelea hapa, nijue kuna nini hasa? Hapa kunapatikana chakula pia na vinywaji. Kwa hiyo tumekuja kupata pumziko kidogo. Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia ni vyakula vina gani au vijui kwa sababu ukija unakuwa na lengo lako unachokifuata? Ninachokifahamu kwa hapa vyakula vinapatikana vya aina mbalimbali, lakini kwa leo nimefuata chipsi walau na juisi kidogo. Nashukuru. Wewe ni mkazi wa mitaa gani? Hapa hapa Kigamboni. Okay, unawaambia nini ambao wanakutazama kupitia Rasco TV? Aha, nawaeleza wasisite kuja kupata chakula hapa maana kinapatikana muda wote. Bwana, nashukuru. Kama unavyomsikia mdau wetu wa Zerok hapa anavodai kwamba muda wote unapata chakula safi. Bwana, cha kufanya sogea mitaa hii hapa. Wanadai kwamba kipo Mwembeni hichi kituo. Basi nashukuru. Baada ya kuwasikiliza wateja wa Zerok, ngoja niingie ndani nipate taarifa kamili kuhusu eneo hili hapa. Sehemu moja nzuri sana, yani safi, kwamba ukija unapata huduma kila aina. Kuna wahudumu, kuna meneja mwenyewe ndani. Basi ngoja tuanze na mwenetu hapa. Kiufupi, ndani ya Zerok kuna watu wengi sana, wadau ni wengi, watu ni wakutosha. Yupo mwanadada kulia kwangu na yupo jamaa wangu hapa wa nguvu kabisa kushoto kwangu. Nikianza na mwanadada kutoka upande wa kulia, unaitwa nani? Naitwa Rafia. Nani? Rafia. Wewe ni nani hapa ndani? Mimi natengeneza juisi na kuhudumia wateja. Unahudumia wateja pia? Sawa. Una uzoefu wa muda gani? Almost miezi mitatu. Sio maana yake. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ndani ya miezi mitatu? Umekutana na changamoto gani ambazo zinaona wewe kwamba hii kazi ni ngumu au hujakutana nazo hizo? Changamoto zipo. Kama changamoto kubwa hapa ni umeme.
unaweza umeme ukakatika siku nzima labda, alafu kutengeza juice kwa shida. Wateja kija kuulizia wanakosa juice. Alafu changamoto nyingine, unaweza kumhudumia mteja akakaa nje afu asilipe hela. Sasa hili swala la changamoto ya umeme ni kwamba ni nyie ambao hamlipi luku au ni makao makuu wenyewe? Makao makuu wenyewe TANESCO nini? Tunaweza. Ah, kwa hiyo sio kwamba ni uzembe wenu nyie, ni wakubwa wenyewe. Basi mimi nashukuru. Ngoja nirudi kwa blaza wangu kushoto kwangu hapa. Bwana mambo vipi? Ah, mambo po watu. Ah, wewe ni nani hapa ndani? Ah, mimi ni mteja, mteja mkubwa tu wa The Rock. Ni mkazi wa wapi wewe? Ah, mimi na kaa maeneo huko Gamboni, sasa ni mwanafunzi, mwanafunzi wa FM. Ah, okay, ni mwanafunzi wa FM. Na pia nimepata taarifa kwamba wewe meneja hapa hivi ni mwanafunzi wa FM. Muona jisikiaje kuona mwanafunzi mwenzio ana ofisi kama hii? Au na wewe unayo? Ah, hapana, mimi sina. Ila najisikia vizuri kwa kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Wewe unajifunza nini kupitia kwake? Ah, tunachojifunza hapa ni kwamba vijana tutaki kukaa ovyo ovyo, inabidi tuwekeze kwa maisha yetu ya baadaye. Na pia unawashauri vipi ambao wapo mtaani na wanatuona hivi sasa? Wafanye nini nao waweze kufikia hatua fulani ambayo inaweza kuwasaidia katika maisha yao? Kwa watu ambao wapo mtaani, wanatakiwa wafanye kazi, wasave, waanzishe kitu ambacho kitaweza kuwasaidia kwenye maisha yao baadaye, kuingiza kipato na nini. Yeah. Basi nashukuru sana kama ulivyosikia wadau wa The Rock. Yupo mdau mwingine hapa kwa jina simfahamu na simjui kiufupi, ila namuona yupo kwenye table kubwa huko kabisa. Basi sina budi ya kumuuliza. Bwana mambo vipi? Safi kabisa. Kwa jina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Jafet Mashauri. Wewe ni nani hapa ndani? I see. Mimi ndo wananiita CEO hapa, lakini actually ni mmoja wa wafanyakazi hapa kwenye The Rock Juice and Smooth. Unamwambiaje mtu ambaye haelewi maana ya CEO? Na anedai maana ya CEO, kwa sababu wapo ambao hawaelewi hivi vitu. Kirefu cha CEO ni Chief Executive Officer, ni kama kiongozi wa sehemu ya The Rock Juice and Smooth. Kiufupi tunaweza tukasema manager, si ndio maana yake? Yeah. Mbali na kuwa manager, ni shughuli gani ambazo wewe unaendelea nazo? Actually licha kuwa na issue ya kuwa manager hapa au CEO hapa, pia mimi ni mwanafunzi shule ya FM pale. Sawa, unawezaje kumiliki mgahawa hali ya kuwa unasoma? Ni issue tu ya kumanage muda na mambo yangu binafsi, muda wa kusoma, muda wa huku nafanya. Ambacho kinanisaidia sana na watu wangu ambao wafanya kazi wenzangu, nafanya nao kazi, wakiwepo hapa mimi niko shule, mambo yanaendelea vizuri, hata nisipokuwepo vitu vinaendelea sawa kabisa. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi upo kwenye harakati za kutaka kufungua hii biashara yako hapa kabla? I see. Ni issue ndefu kidogo, maana hii issue actually imetake muda mwingi kuhaso, kuinvest nini, lakini kitu ambacho kilinipa changamoto sana kupata ile capital ya kwanza hii biashara, ndio changamoto kubwa. Sawa, mpaka sasa unakutana na changamoto gani? Kwa sasa ukijumuisha kwamba mimi ni mwanafunzi, nakuta mambo yanaingiliana, aidha niko shule napigiwa simu, kuna shida aina maybe sababu kwenye logo nini, matangazo, nakuta namba zangu zimo, mteja anakupigia simu kwa darasani usipopokea, ukitoka lawama hivyo. Afu issue nyingine kwa hapa, kuna ile unaweza mkandaa juice fulani, mteja anakuambia juice fulani na fulani na fulani, anataka juice fulani. Ukimshauri huu mchanganyiko sio mzuri, anasema nitengeneze wewe hivyo. Ukija kumtengenezea kinywa na test inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inakuwa yeye anakataa kulipa, inakuwa hasara kwangu hivyo. Issue nyingine sana ni issue ya actual umeme. Nakuta mteja anataka fresh juice hapo hapo muda huo, nakuta unaandaa, umekatakata matunda, unaweka umeme pale pale unakata. Kuna baki mteja hivyo anaboeka anaondoka. Kama ndani ya mgahawa wa The Rock kunapatikana vyakula na vinywaji vya aina gani? Tukianza na vinywaji, actually tuna fresh juice aina mbalimbali, na kuna smooth, pia kuna milkshake ya aina nyingi, kwa mfano mango milkshake, kuna papaya milkshake hivyo, na pia tuna
tuna kwenye hizi issue za chakula, hatuzi actual chakula. Tunauza bites, bites is confirmed sandwich, is villager, besela na vingine vingi zaidi. Ila pia tunaika order ya biryani. Tumeingia partnership na kampuni moja hivi wanatengeza biryani mjini Dar es Salaam, wanaitwa Fatima ya Fatima. Wenyewe wanakuwa naleta kwa orders, mimi nikipata orders kwa wateja wangu na make call wanaleta siku ya Jumaa na Jumapili. Actually sisi kazi yetu hapa ni kutafuta orders kwa wateja wetu. Kipata order tunatuma order kule, zinakuja kwa order. Kwa hiyo inakuja kwa siku ya Jumaa na Jumapili kama leo hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweka order ya biryani, anaweza kutufikia sisi The Rock Juice, akafika kaweka biryani popote maeneo ya Kigamboni, popote unafika maeneo ya karibu na Kigamboni, popote unakuletea. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo mtu akija bila order aweze akapata biryani au inaka vipi? Ni kwamba muda wote biryani lipo au mnafanya kupiga simu mnaletewa? Biryani kwa siku ya Jumaa actually zinakuja kwa order na extra fulani. Labda ukija ukikuta ukakuta ile extra unachukua. Lakini ni vyema, maana biryani waga inabidi mtu ale ya moto, ale kitu ambacho ni quality. Ile kushtukiza tu hivyo unakuta unaitoa kitu ambacho kiko low quality, sio vizuri. Naweka orders kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi tunapokea orders. Siku ya Jumaa mtu anatupa location, niko same fulani, tunampelekea. Je, yeah, mna matatizo ambayo mtu unakuta ameka order na atokei na biryani ilishafika? Yeah, inatokea mara kibao. Unakuta mtu kaweka orders biryani kibao, anaweka plate nyingi au anaweka family order, lakini mnafika pale anakuta anakuambia nishachukua au nishapika chakula. Kwa hiyo ile biryani mnarudi nayo, aidha mnaanza kutafuta market nyingine ili muuze kwa bei ya hasara, mnaingia hasara kiivo. Okay, mimi sina mengi ya kusema, ni kwamba jamaa pambana sana. Kwa sababu umenifurahisha jinsi unavyosema kwamba umetafuta wengine partnership, umefanya nao kazi kama hivyo mpaka hivi sasa unaendelea nao. Naamini utafika mbali kabisa. Kwa hiyo unaambia vipi sasa hao jamaa wanaokuletea hizi biliani ikatokea in case watu waliotoa order hawajafika? Hii ni business na wenyewe, kwa sababu analeta tuwauzie. Ikitokea mtu hajatokea huku, hizo ni cost, tunagawana cost. Maana actually unafanya biashara, mimi nipate faida na wao wapate faida. Linapotokea hasara, in case tumeshaingia partnership, cost tunagawana. Naangalia na situation ilikuwa hizo, tatizo ni kwangu au kwa wateja wao au wateja wangu, ndio hivyo. Actually kwa hivyo, kwa hiyo futani biryani wako perfect sana. Kama unahitaji biryani, ni check tu kwa namba zangu mimi mwenyewe, nitakupa contact nao. Kama uko maeneo karibu na kwao, wanapatikana sana sana maeneo ya Mwenge. Kwa hapa Kigamboni unaweka oda kwetu, zinakufikia popote. Kwa hiyo bei ya biryani ikoje? Au inatokana na kipimo mtu anachotaka? Hapana, bei ya biryani, biryani nyama au wengi wanaita biryani ng'ombe, nauza kwa 5000. Ila kwa sisi hapa Rock Juice hapa tuna kwa mteja akiamue mwenyewe, tunampa juice, tunamuuzia juice ya 1500 kwa 1000, jumla ya biryani tunamuuzia kwa 6000. Alafu biryani kuku ni bei yake ni shilingi 7000. Ila tunafanya offer kwa mteja anayechukua na juice, akichukua na juice tunapunguzia shilingi 500 na muuzia shilingi 8000. Ndipo hivyo. Asante sana. Na je, ukakuta mfanyakazi wako anagombana na mteja, utachukua hatua gani? Actually pale nikikutana nagombana, nitaingilia kati mimi kama kiongozi. Nitajaribu kumtuliza mteja, maana yule ni mteja. Actually kuna msemo unasema mteja ni mfalme. You have to listen mteja anasemaje. Huyu mfanyakazi yupo tu, inabidi naye una cool down, baadaye utamuelewesha baadaye, lakini mteja hapo inabidi umprise, akae chini umhudumie vizuri hivyo. Vitu gani unazingatia katika biashara yako ili zidi kusonga mbele hali ya kuwa uko unasoma? Hapa nilichozingatia sana ni usafi, kupromote biashara yangu kwa nguvu zote ninazoweza. Pia kushirikisha marafiki hivyo nini, nafanya hichi na hichi, support, kuomba support kwa ndugu na jamaa hivi. Hivyo yani ndio hivyo sana sana ni hicho. Kwa muonekano wako ni kijana mdogo sana, ila una kitu kikubwa. Unaambia nini vijana ambao wapo mtaani hawaelewi kitu cha kufanya? Actually unajua kama vijana sasa hivi umri unaenda, ukisema ile ukae, mimi nilikaa nikafikiria kwamba nikija kumaliza shule, nikija kumaliza chuo, ile kitendo cha kurudi kwa baba yangu, kwanza kuamka naanza kuuliza chai iko wapi. Ah, hicho kitu kweli mimi, kwa mimi binafsi
sipendelee au maisha nje ni yaishi. Hivyo nikaamua nifanye kitu. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu pia wajaribu kufanya kitu ambacho kitawapeleka sehemu ambayo wanataka kufika wao. Wasiangalie muda wapo wanafanya nini, inadi wajitahidi kufika kufanya kitu ambacho wanakipenda. Yemnadi waweze kujiendeleza kimaisha. Wasisubiri mwaka umeenda siju mwaka fulani. No, time is goes. Hizi miaka inatembea. Unawasaidiaje watu ambao wanaangalia Rasco TV hivi sasa na wanatamani kuja hii sehemu? Nikiwa na maanisho unaweza ukawaelekeza? Yeah, naweza kuwaelekeza kwa ukiwa unatoka feli hii barabara ya Mji Mwema kituo cha Mwembeni hapo ukifika tu ukiwa aidha ukifika pale feli unaweza kupanda bajaji au gari zinazoelekea Kibada au Cheka ukashukia kituo kinaitwa Mwembeni. Ukifika tu pale ukiangalia upande wako wa mbele utaona bango limeandikwa The Rock Juice. The Rock Juice and Moose, unafika hapo kabisa, unafika vilaisi. Na ukiwa unatoka aidha unatoka Mikadi, Mji Mwema, Kibada hivi Cheka unakuja kuelekea feli unashukia kituo hicho ndio hicho hicho hapa hapa panaitwa Mwembeni. Ukifika hapo unashuka, ukishuka angalia tu nyuma yako bango lipo kubwa kabisa inaonekana The Rock Juice and Smooth unapatikana hapo. Ndugu mtazamaji wa Rasco TV, kama ulivyomsikia meneja wetu kijana mmoja mdogo sana anaitwa Jafet anasoma IFM, wewe unajisikiaje ambaye upo mtaani na uelewi cha kufanya na watu kama hawa wanajishughulisha aliyakuwa ni wadogo sana ana makubwa jamaa, ila kikubwa anachomba ni kwamba mpambane. Ulimsikia mwenyewe alivyosema na hivi sasa anazidi kuendelea huko anasoma huko ana biashara zake, changamoto ameelezea ila anazifesi. Sasa wewe usikae, amka bwana, kana watch out Rasco TV, watch out Rasco TV, watch out Rasco TV, watch out, Rasco TV.